umemnyonga shingo, umembondabonda usoni, umemchana mdomo, bado hujaridhika, unamuweka kwenye matabaka ya maji, unakandamiza magogo na mabanzi. Hiyo ni zaidi ya roho ya shetani. Mwili wa mtoto Alpha Nyarusi mwenye umri wa miaka 7, mkazi wa mtaa wa Kibena hospitali uliopo Njombe mjini, aliyepotea Mei 12 mwaka huu 2026, umepatikana eneo la shamba la bondeni maarufu kama Kinyungu katika eneo la Hoadi, kwenye tabaka la maji ukiwa na majeraha usoni na umefukiwa na miti. Kwa taarifa tulizozisikia ni kwamba mtoto alikuwa akirudi kutoka shule. Kwa hiyo mzazi alivyofika kutoka kwenye majukumu yake, alivyofika ile jioni hakumkuta mtoto. Wakizungumza na Ayo TV wakati wa mazishi ya mtoto huyo kwenye makaburi ya Kibena, baadhi ya wakazi wa mtaa huo akiwemo Siwatu Lutumo pamoja na Alex Mwalongo wamesema jambo hilo limewagusa na kuomba vyombo vya ulinzi kufanya uchunguzi ili kuwabaini wahusika na waweze kuchukuliwa hatua. Lakini kwamba huyu mtoto kuna mtu alimkosea, sina imani. Mwenyekiti wa mtaa wa Kibena hospitali Winfred Kayombo amesema baada ya kupata taarifa ya kupotea kwa mtoto huyo, waliendelea kumtafuta bila mafanikio mpaka walipomkuta siku ya jana Mei 16 majira ya saa 3 asubuhi kwenye eneo la Vinyungu akiwa ameshafariki. Hata hivyo, kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamudu Banga amesema bado chanzo cha kifo cha mtoto huyo hakijajulikana, lakini polisi wanaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo chake. Unajua, ninafanya ziara kila baada ya miezi mitatu kuja kukumbushana mambo mbalimbali ikiwemo ulinzi na usalama. Kwenye zile ziara sio kama najifurahisha, na kuja tunakumbushana mambo mbalimbali ya kibinadamu. Sasa ndugu zangu wa Kibena, cha kwanza tumuombe Mungu sana aliyeshiriki kwenye tendo hili akamatwe. Tumuombe Mungu sana aliyeshiriki kwenye tendo la kumdhulumu mtoto huyu. Umemnyonga shingo, umembondabonda usoni, umemchana mdomo, bado hujaridhika, unamuweka kwenye matabaka ya maji, unakandamiza magogo na mabanzi. Hiyo ni zaidi ya roho ya shetani. Nina uhakika wa asilimia zaidi ya 90 muuaji yuko hapa na anasikia tunachoongea. Nimewasiliana na mkuu wa upelelezi wa wilaya na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Jamani, tuwe na hofu ya Mungu na tujue na tuwe na uchungu wa aina ya tukio lililotokea. Sasa haya ni maelekezo kwa wazazi, ni marufuku kurudi kwenye kijumba mnachoishi kule, rudini Kibena. Sio hiari kama ambavyo amejaribu kusema mwenyekiti. Natoa maelekezo sasa. Ukiisha msiba rudini Kibena. Marufuku kubaki kule porini. Nadhani tumeelewana. Kama hamtafanya tutawahamisha kwa maguta ya kijiji. Mtoke kule mje huku Kibena kwa usalama wenu. Ninayo mengi ya kusema, lakini nisije nikaingilia vyombo vya ulinzi na usalama. Ziko hatua wameanza kuzifanya. Sipendi kusema mengi nisije nikaingilia hatua za vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini niwaeleze, mbunge amesikitika na ameniuliza, hivi Ngole unakata ya aina gani? Tulidhani yamekoma. Hayo ni maneno ya mbunge jana jioni. Hivi Ngole unakata ya aina gani? Tulidhani hayo matukio yamekoma. Sasa sijui ndugu zangu wana Kibena, kama tunaona tuko kwenye line sahihi, kama tuko kwenye mstari sahihi kwa matukio kama haya. Leo asubuhi tumepokea taarifa kwa mheshimiwa diwani wa kata hii akituambia kwamba yule mtoto aliyepotea amepatikana, lakini kwa bahati mbaya amefariki. Ndugu zangu wananchi wa Kibena na Njombe kwa ujumla, mbunge wa jimbo la Njombe mjini ameonyesha hisia kali na kubwa sana kuhusiana na mtoto huyu. Matukio ya namna kama hii hapa Njombe yalitoweka, hayakuwepo. Mimi naomba niwape pole
kwa niaba ya mbunge wa jimbo hili nawapa pole sana sana sana. Na mbunge anatuasa sisi watu wa Njombe, hebu tuache tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Jambo hili limenigusa sana, hata usiku pia sijalala. Lakini pia kwa upande wa sisi wazazi, baba na mama, tunatakiwa tuwe care sana na watoto wetu. Unajua wazazi wengi wa Njombe ni wapambanaji. Kwa muda mrefu au muda mwingi wanatumia kupambana huko mapolini na kusahau watoto kuwafuatilia. Kwa hiyo ningependa kuasa wazazi kuwafuatilia watoto. Hata kama mtoto unajua kabisa lazima arudi, lakini angalau unakuwa hata na namba ya mwalimu kujua watoto wametoka shule au hawajatoka. Hiyo nadhani itasaidia sana. Lakini kwa wakazi wa Njombe au wakazi wa Kibena, kwa upande wa ulinzi na usalama, ningependa kutoa wito kwa wazazi kusaidiana kulinda watoto. Yaani asitokee tu mzazi mwenye mtoto halisi ndo akamlinda mtoto. Ingependeza zaidi hata mzazi baki, ukimwona mtoto yuko njiani, muhamasishe kidogo hata kurudi nyumbani. Angalau itasaidia kidogo hilo. Kwa taarifa tulizozisikia ni kwamba mtoto alikuwa akirudi kutoka shule. Kwa hiyo mzazi alivyofika kutoka kwenye majukumu yake, alivyofika ile jioni hakumkuta mtoto. Kwa baada ya hapo taarifa zetu tulizozipata, basi kama wazazi au kama wananchi tukaamua kuchukua jukumu la kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia mwenzetu ili tuweze kufanikisha kupatikana kwa mtoto. Kama hili mimi nimelipata jana nikiwa nimetoka kwenye shughuli zangu, kwa kwamba Kibena kwako huko kuna tatizo, kuna mtoto amepotea, haonekani, katika mazingira ya kutatanisha, na mtoto mwenyewe anaonekana na umri mdogo, darasa la pili. Lakini katika kupata taarifa hizo nilikutana na mshtuko mkubwa. Ni kwa bahati nzuri usiku wa kuamkia leo mwenyekiti wetu wa kijiji akatuma message kwa wananchi wake wote, ndipo nilipokutana na message kwamba mtoto tuliokuwa tunamtafuta amepatikana, lakini amepatikana katika hali ya kutatanisha. Ni marehemu, ameuawa na amekandamizwa na magogo. Kimsingi nikakutwa na taharuki kukutana na tukio kama hilo. Kwa hiyo kulipokucha tukashirikiana na taratibu zote za misiba, lakini kwa taarifa hii mimi mwananchi wa Kibena niombe, kama serikali inanisikia ninachokisema, nilikuwa naomba ikipendeza kwa serikali iweze kutazama sheria. Ilikuwa tarehe 12 mwezi huu wa 5 majira ya saa 2 usiku tulipokea taarifa kuna mtoto alikwenda shuleni lakini pia hajaweza kurudi nyumbani. Kwa hiyo baada ya kupokea taarifa hizo sisi tuliwaomba majirani waendelee kumtafuta kwa usiku ule, lakini siku ya pili kwa usiku ule tulishinda kumpata, lakini siku ya pili tukaenda kituo cha polisi kwa maana ya kufungua taarifa juu ya kupotea kwa mtoto huyo. Lakini siku hiyo pia tukaendelea na kutafuta kwa makundi machache, lakini siku ya Jumatano pia tukumpata, lakini Alhamisi sasa tukabidi tugonge kengele kwa maana sasa ya mitaa yote, mtaa wa Mahewe, mtaa wa Kibena Kati pamoja na Kibena Usadi pamoja na watu wa Mpeto. Kwa siku ya Alhamisi pia tulitafuta bila juhudi zozote. Ijumaa pia tukatafuta bila juhudi zozote. Siku ya Jumamosi pia majira ya saa 3 kama dakika 10 hivi asubuhi, wananchi wengi walijitokeza kwa wingi sana baada ya kutafuta eneo la Howard. Tukamkuta mtoto huyo kwenye vinyungu, lakini amefariki, lakini amefukiwa na miti aina ya mipaina kwenye eneo hilo. Kwa mazingira tuliyomkuta mtoto yule, tunahisi kabisa amefanyiwa kikatili, amefanyiwa jambo la kikatili kwa sababu walimweka kwenye vinyungu, lakini mle kwenye vinyungu kuna mkondo wa maji yanapita mle, kwa hiyo walimshindilia kwenye ule mkondo wa maji. Kwa ni jambo la kikatili, lakini mpaka sasa hatujabaini ni chanzo ni nini na tatizo ni nini. Kwa tumeacha wenzetu vyombo vya ulinzi na usalama waendelee kutusaidia ili jambo hili tupate ukweli wake. Katibu yule ni mtu na mzazi wake anaonekana kama alikuwa tofauti, kwamba baba kama alikuwa muelewi yule mtoto kama ni wake, lakini bado mama inasadika huwa anamchapaga yule mtoto, unaona. Na kule alikoenda kupatikana na maeneo ya shamba, naonekana kama kulikuwa na mti, kwa sababu daktari anaendelea kulifanyia kazi. Polisi isharipotiwa na polisi walifanyia kazi katika hatua ambayo wamefikia. Hii ni ripoti ya Ayo TV kutoka mkoani Njombe na mimi ni Amiru Kiragalila.